kiyoko ulikosea. Ndio kitu kweli kiyoko ulikosea. Okay. Hello and mako na welcome back ingine in Warikbi TV na umonde tuinake Steven Mutua Kasolo. Mbona tuko tafadhali bro tumia Kiswahili. Tumia lugha ya taifa kila mtu asikie. Kwa nini? Warikbi tumia lugha. Si ulifanya kama festival ya Kiswahili. Tumia Kiswahili kila mtu aelewe. Habari ya masifu. Niko vizuri ndugu yangu. Leo nimekuita uliniambia utaki kuniona mahali. Si sasa wewe ni rafiki yangu, karibu rafiki. Niliharibu aje? Uwezi ninyima event bro. Mahali tumetoka? Uwezi ninyima event. Hiyo na nasema nini nilikuuma kwa event ni kuona machopa zikianguka, kuona mkikula vinono na mimi ninahangaika. By the way hiyo siku ulikuwa wapi? Nilikuwa na birthday ya kijana wangu lakini ningekuja kama ungeninvite, hatungefanya basi. Ungekuja tu. Hapana, hakuna mimi ni mtu mkubwa ndugu yangu. Hakuna vile naweza kuja event nijialike aita sound vizuri. Ukaanza kutu attack. Siku attack. Nilikuwa najaribu kuonyesha watu kwamba wewe ni rafiki yangu na umenikosea. Ukasema festival, second festival. Yes, sikufurahia mimi. Sikufurahia. Hata zikuwa 20 sikufurahia. Nilikosea ndugu yangu. Hata mafans walisema nilikosea. Kuna vile watu wananijua wewe ni rafiki yangu. Ili happen aje ukose kuniita festival. Pole, kuna next. Kioko mnaulizana. Achana mambo ya Kioko. Achana mambo ya Kioko. Ndugu yangu unajua Kioko alinikosea. Unajua Kioko vizuri alinikosea? Alikukosea? Alinikosea my brother. Kidogo tu. Alinikosea. Hello. Hiyo ni kitu ambayo pia hakuna vile pia. Leza wali ulo. Hapana, leza wali. Wewe nani mnaongea naye kidogo? Kidogo tu. Leza yulo. Wewe usino. Obaini. Twende na interview. Ni nani? Twende na interview. Najua Kibi mimi, nyenye ndio Seleke. Kama ni rafiki kwa rafiki. Na Kioko ukiangalia story yake vile aliongea na ndugu yetu Katombi haikunibamba. Na mimi niko na ninakwambia kwamba wewe ulianza kumchokoza. Sababu ya kuongelea event. Kuongelea event, kuambia watu tunatafuta pesa. Event inapaswa. Sasa event ni pesa kukibi. Ni ukweli, lakini unaambia watu inapaswa kuwa once per year. Why? Nilikuwa najaribu tu kukunja kama samaki. Ndio ujue kwamba ulinikosea. Unaweza ambia Kioko pole. Na wewe pole. Aje. Sasa unaweza kwa aje kwa interview. Kioko anakuja hapa aje na wewe. Wewe umeniita show vizuri. Hapana, kibidi. Kuna vile unaweza ambia Kioko akuja hapa na mimi uko umenialert my brother. Haina shida. Si ni ndo maana nimewaita from here. Aje sasa na Kioko kuja Kioko anikosea. Wacha kuja Kioko. Na mimi nilikataa mambo ya interview. Kuja Kioko. Hizi ni story gani sasa? Kuja. Hakuna vile sasa mtaita Kioko hapa show. Kuja Kioko, kuka. Au mwita hapa Kioko na niwe sikio kwa namba zote my brother. Ndiye namwita nyepole. Hata. Na Kioko namba zote. Unless I meet namba zote. Ndagele uondoke. Kioko kuja. Simama hapa. Kama utasimama sasa hivi. Kioko na mzee my brother. Ana bidii ya maudia. What? Kasolo anasema ulipo si ungeniambia tu Kasolo hapa hapa nikuje. Hapa. Sike nadhani kuja jioni yako. Nikipiga nilikuwa nimepanga hii story. Si kupanga. Tulia tuongee. Nyinyi ni wanaume. Loya hapa kwa wapi? Ulisoma kizungu. Dragatron. Lakini Kioko ulikosea. Ndio kitu kweli Kioko ulikosea. Lakini hebu ngoja kidogo. Sasa mbona unaniambia hapa? No, hiyo si true. No. Eh, wewe ukini umepanga mkoa wa Wili. Hakuna vile unaweza Kioko anaweza kuja hapo ukifanyia interview. Lakini mimi sitaki interview by the way. Mimi acha tu niende. Usiende Kasolo. Usiende Kasolo. Acha niende. Usiende. Hebu ngoja nini mimi. Tulia Kasolo. Sure. Kioko, nimewaita tumalize hizi vitu. Mbona unaniambia? Hapana, si hivyo. Unajua kamisha kimwenge aliniita niongee na Kioko na nikashindwa. Si kama jana tulikuwa event. Sawa lakini nilikuwa naona mkicheza hapo tu mimi. Uliona nikasalimia? Hakutusalimia. Na singewasalimia maana nilikuwa naogopa. Once an enemy. Kioko. Always. Okay, Kioko shida yako na Kasolo nini? First of all mimi sina shida na Kasolo. Niko na shida na vitu zenye alisema. Lakini Kasolo no. Kasolo shida yako na Kioko ni Kioko amekuwa rafiki yangu for long. Watoto wake ninawajanga watoto wangu baadaye. Kila siku nampigianga nikiongea na nilizanga boys wako aje. Lakini ulimdosi. Hiyo siku tusiwa. Ni siku sijui kwa watu wako nielewa lakini mimi ni feel vibaya bila niongelea na Katombi kwa interview yake. Na mimi nikajaribu ku attack kupitia watoto. Kusema mambo ya companies but mimi hapo kama ni makosa naweza feel nilikosa. Lakini ndani nilikosa kwa kwanza. But you see don't see you see Kasolo is making me look bad but zile maswali niliuliza was just asking questions. Is it right to say kuuliza mtu fulani ni mouthias? Was that right Kioko? To be honest, I have a family. I have a family by the way. Na sasa ni waga na watch hizi vitu. Ufai kucheka by the way Kioko. Ni kweli you feel like ulikosa
Mimi feel kama nilikosea because it was a question. How? Ilikuwa na question mark hapo mbele. Do you think he talks too much? Unaona kuna makosa ilifanyika kwa Kioko? Ni kama kuna makosa. Si ni kama. Sisi umeniita hapa na mimi nataka unajua kiukweli kasema yeye uongea. Mimi uongea na hiyo ni nature yangu. So my question was ni kama ulijibiwa je unataka lakini unajua. So you are trying to ulikuwa unanishusha. What was the motive of this thing bus? Okay, mimi nimewaita amalize hii kitu. Kasolo what's your plan na lawyer? Umeambia 48 hours. 48 hours anafaa apologize ama tuende kuzishaisha. Okay, kasolo uli yako wewe uliongea. Sasa na yeye alikuwa ameaddress kuna lawyer wake ni kama bro ni wa Mudhurwa. Hivi ile ilikuwa imeandikwa hiyo letter. It wasn't professional. Ulisoma kizungu yako? Elewa. It's not about Kizungu, it's about the content. Did you understand the content in the letter? Yeah. So you are smart. You are so hii kukosana yote inaezaisha. If he can apologize, inaezaisha. Can you, who started the fight? You started the fight. When? When you talked about you know I'm a bit mukune. Ndao kaita ngombe like kukamua maziwa. But the word mukune litoka wapi? Ba mukune nilipoti waje. Ulisema kwa interview kwa commentator. Baada ya kunikosea. Kioko kubali umenikosea. Unapiga sana wewe. Unajua sasa mimi nimesamea kupiga. Kioko akubali alinikosea. Nani alianza? Ni alianza. Wapi? Ni ulianza. Awaje. Na festival. You see, lakini festival ilikuwa na address wa UKD. Ana simambo na hii festival. Festival is not about it's not haiko kwa history. Iko kwa history tu ile ilifanya niite Kasolo ni kuongelelea festival. But festival connection na wewe si na. Yeah, ni wewe. Ni wewe. Wewe ndio ulinyima mimi niliambia watu ulinyima Kasolo kazi. No, ulinyima kazi. Niliambia watu usiezi ita wasanii wote which is moja. Ukipata pesa unazao marafiki. Mafanzi wako wanazidi. Wako hapa watafanya hivi. Tumetoka mbali. Ulikuwa shaka. Tumetembali. Mimi kitu nataka nitumalize hii kitu. Basi umalize basi. Maliza. Nani ataanza kuomba msamaha? Nani alianza kukosea? Kioko. Yeye alianza. Kwa interview yeye Kioko. Kasolo alisema aanze kuomba msamaha. Mimi ukiomba msamaha ndaomba. Siuanze Kasolo. Nataka wewe uanze. Kwa nini ni kwa sababu mimi ni yatima? Sababu mimi ni yatima sio? Sababu mimi ni yatima, tuongee ukweli. Eh? Mbona wewe usiseme? Acha nikueleze kwa nini unafaa uombe msamaha kwanza. First of all, mimi hata sikukosea anywhere. Yeah, let me justify my point. Kwa sababu I just went to an interview. I was asking questions. How was that interview concerning Kasolo? You called another artist because to discuss because at some point you and the artist mlikuwa na beef. How do you know that you had beef? Siko kwa mitandao. Niko kwa mtandao. So Kasolo na Mielo bola na Kasolo ametajwa hapo. Okay. Mkaambiwa mturudi kwa gospel vizuri. Okay. But saomba msamaha niombe msamaha tumalize maneno. Okay, hapo nafaa kusema sorry bro. Ulikosa. Okay, unajua ile kiju kwa first basi. Go first, I will go in second. Agamba miandao na mwe pamoja. Nyekita tena kio kwa mwe. Nyekita ni mutangi. Mwereti wa pamoja. Mwereti wa pamoja. Mutangi ya kinuuna andiki ya waloa loya. Tuna wika wako the draw here. I can withdraw. Bale ulikuwa serious? Very serious. Kioko, are you serious? I started it. Ulikuwa nataka mpatane kwa koti na Kasolo? But the letter. Was not serious. Surely Kioko, sit after a lawyer. Have you googled my lawyer? Sit after a lawyer, Kioko. Have you googled my lawyer? Oh, ulisoma hiyo Kiingereza? Si ilikushinda? Okay, nani anaanza kuomba msamaha tumalize hii kitu? Tuanze na mjadala. Niite kujua nani? Nilianza na Kasolo, nilimuita tu nilijua nikiwaita pamoja muda kubadi. Na mwenye alikuwa sasa. Lakini sijawa tulikuwa kijui na wewe. Mbona ukutuja pamoja yote? Mbona ukutuita kijui? Jana hukuwa na time. After Kasolo ameingia stage ni kama ulitoka pia. Si kutoka, I was there dancing. What you do? Did you see me? Kioko anashindwa kusema pole. Unasema 1 2 3 kila kitu asehe. Mnashindwa kusema pole. Eh? Kasolo anza. Tubiele, mbona mimi nianze? Okay, Kioko anza. Mwambie pole. Acha anze. No, no, mwambie pole. Sema tu. Kusema pole uwezi katika. Sema 1 2 3. Sema hivyo. Kameshindwa. 1 2 3. Sema pole hadi hiyo bala. Kioko mbona ile bala? Twende. 1 2 3. Simseme pole. Kioko hadi. Ah, watu milioni wanangoja mseme pole. Lakini tu ulikosea. Sema pole. Mambo iko sawa. Kuna shida. Ah, semeni pole. Sisi hatuna shida. Mambo siko sawa. Iko vizuri. Simseme pole Kasolo. Mbona asiseme pole? Like actually mwambie pole. We are good. We are good. Mimi salamu iko sawa. So hakuna vote tena. Hakuna.
Have you withdrawn with Kizungu your water? I have withdrawn the, my kiss. I have also withdrawn mine. Yeah. And then I'm Sisi ni wakamba. Hii vita isaidi. Hii vita isaidi. Sude ambayo kiyoko. Tu sude ambayo. Na hiyo ndati ya siya. Na nubi huye chale chake. Cha ukamba. Cha kika. Na uni support sasa. Na hiki ya rejea kamba. Tuka enda. Uenda kwa yaku lao. Mudhoni wa wisa. Ate kende ya wakamba. Kwa hiki nene. Hiki nene. Na zagini ya hiki. Hiki yu. Niko wakune kinda vio baidhini kaa tu kilichani tuchu ya kuku support wani kijana wetu. Kiyoko mimi nikitamani kuona akienda mbali baidhini. Napenda kuzi wa. Na squeeze na imba wani. Niliona, niliona umezaa wa vulana na boys. Nika kupigia na tuwe nukigia. Na nikatamani boy na Mungu akanibariki na kijana. Nukona boy. So I am happy for him. We have come from very far. And I pray for him. And I know that God is going to do. And I think what I'm saying. Kazo mambu yezai ya zimu ya kundiru wa kuna interview na yezamu. Wale mutambo alisema ni ya pesa mingi. Hii ndio dakika yake kali kaki huko. Kwa nini kali kali mtango ni mbesi? Mbona ni simu? Eh? Kagaluno ni kaka ini ba. Uko na simu. Utanua gari kubwa by 1B. Amen. Nakwambia ukweli. Kama ni kazola amefika hapo Mungu atanisaidia, atawasaidia. Eh, na yenyewe ni simu yake. Ni simu yake. Eh, it's my phone. Iko na wallet. Kwa nini naweza beba ya mtu mwingine? iPhone bado iko purpose yake tu leo ilikuwa msameane. Ni tumesameana. Nundu wando kila wando, kila mahali watu watikuwa nauliza Kasolo Kioko. Tumezameana, tukiwa na Kioko tumetoka mbali sana. Tumetoka mbali. Tumejuana 2021, alini invite kwa kia nikamfanyi interview. Imagine kwa nyumba akapija kanifanyi interview. Haka tutengenezea. Ika wapikia. Haka tutengenezea food, tunakula. Tulikaa. Lakini mkikosana mnaonanga saidi mbaya. Hii nzuri ya mbaya. Imagine. You should respect Kasolo for that. So true. So true. Ata harusi yangu. Harusi yangu zili kuita Kioko na hikuwa inaingia kila mtu. I gave you a ticket. Hikuwa inaingia chief bloggers. Respect Kasolo. Sasa kutoka leo nimekuwa your official blogger. Not even a official. You are my brother. Ukitaka story yangu naendea Kasolo. Umaalo katuki interview. Uwe ni uwe. Kita ambikeno ambezi ya Kasolo. Nakumbuka after kama festival Kasolo. Alisema umenona. Hapana. Alisema ndiye ndo umeona. Sasa utakuja festival. Hapana. Okay, we have to mess up. Okay, tukikuita utakuja. I don't want to come. Because as we speak, you in dinner iko jikoni nini? I know. What you do, I'll pray for you, I'll support you guys, but sitakuja. Ndio, acha hii kama msimu ipite. But hiyo ya bad, ni mimi nitakuwa na Anya. Na maana wa Israel ni wale yako ito na you to have been on lea. Sasa leo unapendanga aje? Wewe mbeta camera nne. Ngali ya problem nne. And then muandike barua mzuri official letter. Invite. Send it to me. Mutume uba ama itatuma nati DHL. Ikuja kwa nyumba, mtu wangu aione. By the way, wangu sina shida na familia yangu. We love the family. Wako mna challenge one or the other. Najua hata nyinyi mnatukopi 1 2 3. Mna motivate. Na wewe uzae, acha kukaa na mwanamke na uzae. Kasolo usinipange. Umeona? Usinipange. Bibi ni wake. Eh? Na Kasolo hata kupeleka pipi Mombasa na ndege aliongea. After kupeleka ndege. Si niliwaona mmeenda na ndege Mombasa baada event. Mkae hapo ndo kazi vita ilianzia. Mkaanza kutupostia. Mbona mke just stay at private life. What's the moment of post you are Tanzania? I'm going to Tanzania. I'm flying to Tanzania. Unataka kuambia mashabiki ni kitu. Tushamaliza. The main thing ilikuwa hii. Sisi na Kasolo tuko sawa. Vizuri. Tuko vizuri. Akamba tulizimbo ni mwana. Paiko otini. Na kuye nimbe nini mwenu. Kweka wakulea. Paiko otini. Paiko otini ya nani mutanga. Najua uzuri wangu nimeokoka. Kiyoka hii ayu bona gia. Bona gia. Kweli. Catholics wanapanga bona gia. Catholics. Sasa kwa judge mahali wengi. Kutoa gas. Ni kutoa gas ndogo. But we are good. Kutoa gas ni kwa na? Utajua kikuwa mbuka. Utajua kikuwa kikuro. Anda kukunda? Yo kidogo. Kukunda. Kukunda wa kidogo. Kwa nilo mchua yikuwa na nja. So guys, we are good. Yeah. To all my fans. Feel loved and feel that Kioko is part of us. Tell your, these are quite stupid fans, but never any advice. Tell your fans to feel good. Kasolo and I, we are okay, and thank you. Thank you, mediator. Lakini uze mange kitabu. Kofi, na uzio yutufanyo ufala tena. Ninge waiti, mkua meitu na watu wengi umekata. Watu wengi walikuwa mewaita umekata. Tuliani, ala maizani ya kituwa juu. Kiburi na kuanga juu yake, juu, 101. Kiburi yangu, lakini wei, itashuka tu.
Imagine mungepatana Wakamba. Lakini kasoma ange apologize. Hawezi. Nini? Unajua nikiwa nimekosea mtu najua kwa apologize. Sasa unajua. Hata before tukuja hapa nimemuongelesha sana. Nilikuwa nimekataa. Nimemuongelesha sana. Sasa end goal ulikuwa ufanya nini mwisho wewe? Kio kwa kuna mtu alifight na mimi akakaa vizuri maisha yake. Nikiwataja watu hapo wenye alifight na wakaisha ni wengi. Mungu amekunusuru. Kioko, kuja waambie watu wa follow Facebook. Sino umeingia Facebook. Yes, follow my Facebook page. We are now at 52,000 followers. We will post you, utapata followers. Let's grow it. Tuko sawa sasa. Tuko sawa. Umaiyu kamera. Tutoke. Tokeni. Nena nambai. Nena nambai. So watu wangu, make sure pia mmesubscribe kwa YouTube channel zetu. Mazee. Hii video, naomba hii video ni post. Kama unaona kasola hata before nianze interview. Hata before nianze interview. Hata kama niambiwa utanipea, tuambie watu hata tupost what. Sindio? Post what. Ifikie kila mtu. Sawa sawa. Na tukiona comment ya matusi. Hey. Tunamuombea baraka. Si bado kuna maloya hapa na baraka ya watu. Tuko na loya. Tuna maloya. Tuna direct wapi? Wewe umesema ndio wangu ni mudhuru. Wewe atakuwa tu anasaidia kupeleka. But she's a good advocate by the way. My advocate is ni mwanamke. Wangu ni mwanaume. Wanaume ndio kusema. Au mimi nimeoshi ndio. Wanawake wanasikiza sana. Glory to God. Itu ni wai wa mungu kwa kweli.